ni mtu anachukwanga hongo hapa. Amecho wanairaini, wavula, kuna ibe hongo ya ngurani. Alipewa 1,050 ndi afungue ba kwa sababu ya hii coronavirus. Kwa nini uchafungua ba tengesi? Kwa nini uchafungua uko mariga? Kwa sababu alipewa pesa ndi anafungua. Ya pili nataka niwaambie, yeye anapewa pesa ile punguza mzigo, alikula pesa na wale wenzetu ile hiyo punguza mzigo ianguke. Kwa hivyo yeye ni mtu ya mwanasiasa, sio kiongozi ya serikali ya serikali. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba serikali tunasema Wafula atolewe Baringo, asipotolewa wananchi wenyewe watamtoa. Tutakuja wote na kukaa chini kwa barabara mpaka ofisi na hata kuja hapa. Wafula must go. Wafula must go. Asante sana. Asante sana. Bulalati. Bulalati, endelea. Bulalati. Yeah, bulalati wakati wanachukua. Fast. Mimi niko hapa kuwasema kwa wananchi wetu. Taarifa kamili. Wafula must go. Wafula alikuja mara ya kwanza kabla hajafikisha mwezi mmoja, alianza na mimi. Alianza na mimi huko Loru. Kabla hajatua Baringo, akumba alikuwa na ametumwa akuje asumbue wanasiasa. Wafula, sasa wakati yako imekwisha. Ukue na aibu. Aibu yako upepe kabisa. Hiyo pesa unatumia ya mshara imetosha kwa Baringo. Nenda kwingine, ninaambia serikali wapeleke Wafula aende ofisi national, yani Nairobi, aende tu apumzike huko, apewe deski au akipata mshahara yake. Kwa sababu hatuwezi kupoteza mali yetu, hatuwezi kupoteza maisha ya watu, alafu viongozi wakisema tumeakosa nini ndio Wafula wakuja asimamie kipo ya watu na mali iibwe. Wafula, uwe na aibu hiyo, upepe na uende zako. Tumetosheka na hiyo kukoikoi yako ya kukaa kwa ofisi. Wakati ule nilikuambia ufanye kazi bila matange anafanya na ukachindwa. Sasa umeonyesha umekuja hapa kufanya siasa. Bahati mbaya Baringo tuko imara, tuko nyuma ya deputy president na hatuna siasa ingine. Sisi tumemaliza siasa na unakuja kujihusisha kutafuta kura ya wengine. So Wafula, wende kwenu, wende utafutie mwenzako ule unatafutia kura hapa kwingine. Sisi tunataka amani na hatuwezi kupoteza watu wetu. Ukiweka askari kwa ofisi awaende huko kusaidia kutafuta mali yetu ile imepotea. Ukitaka tujue unafanya kazi, rutisha mali yetu ile imepelekwa na wajangili. Asanteni. Tumekaribiana sana jamani. Seria na katayo. Jamani. Hello, sahi wananchi tunaenda live kwa TV. Tunataka kuonekana kama tumefika sana. Social distance. Jamani, songeni. Alafu aseme sisi bado tuzofsafu ile. Hey, na beba hiyo yote napatia chakula. Relax man. Haya, distance kidogo. Yes. Na hata huyo patia hii kofi. Patia hii mask. Huyo kijana. Mahali kwa mask, patia huyo kijana huyo. Hey, patia mask. Sasa. Hey, ama tuongee tu tuende. Tuendelee tu. MCS bado waendelee. Ni majendro ni hii. Tunaona watu naanza kuzanyika, nataka tukukuzane haraka. Mheshimiwa ndio. Oh, hey, patia huyo kijana huyo. Hey. Patia mask, napatia wengine mask. Na naa mkono, hey. Hey, naa mkono, yeah, piga hivyo, yes. Na ukai mbali mbali, kona kaa karibu. Weje msui, mbali mbali. Na watu masajiko, naona watu wako nangoja. Ama niongee tu, utarekodi, utapatia. No.
Okay, asante. Gavana wetu, viongozi wetu wote na wananchi, hamjambo? Hamjambo? Mimi pia nimekuja kujiunga na viongozi hawa. To condemn the act ambaye kiongozi wetu, ambaye ni commissioner wetu alifanya. Chief Songol alikuwa anaongea kuhusu kulilia watu wake ambao wameuawa. Lakini commissioner mwenyewe angeonyesha uongozi bora. Angeenda pale Arabal, angeenda pale Saimosoi, angeenda pale Kapturo kuona wale watu wameuawa. Lakini zawadi yenye ametupatia ni kushika viongozi wetu ambaye wamesema kwa unagaubaga ya kwamba watu wasiuawe. So nataka niseme ya kwamba tuko hapa tukisimama tukiwa viongozi kusema ya kwamba lazima security pale border ya TRT na Baringo North na Baringo South idumishwe. Tunaomba commissioner wetu na security team, instead ya kushika viongozi wetu, waende pale kudumisha amani, kuona ya kwamba mali ya wananchi, maisha ya wananchi iko salama. So kwa hayo mengi nataka niseme sisi wote tunasimama imara na tunataka kusimamia ya Songol, endelea ku represent your people. Sema ukweli. Sema ukweli, kama watu wanakufa, sema ukweli, watu wanakufa. Wananchi tusimame imara. Viongozi tuwe kimoja. So tunasema ya kwamba kama Wafula ameshindwa, kama ameshindwa kufanya kazi ya security, aondoke Baringo. Aache watu wetu na mtu mwingine akuje ambaye anaelewa kazi yake. Asante. Yes sir.